sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Na shukran sana nyote ambao mnazungumza nasi hapa. Wengi mnataka kupata majibu kutoka kwa daktari. Baadaye takapokuwa tumebakisha dakika za kuhesabu, nitampatia fursa daktari aweze kujibu maswali yenu. Pia wengine wanataka kujua watampata wapi daktari. Atawaeleza mwenye mtampata wapi iliweze mpate usaidizi. Kwa sasa nataka tuangazie na ujiri katika maeneo tofauti. Tulipoanza alikuwa tunazungumzia kuhusu macho mekundu, na naarifiwa kwamba mwanahabari wetu kutoka Mombasa amepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wenyeji na kutuandalia haya. Hebu tusikilize. Jina linaitwa Isaac Kipruto Kili, mkaaji wa hii jiji kuu la Mombasa. Mji yote wa Mombasa ninaona, nikiona watu wanne moja ako na shida ya macho. Kila mahali kuna shida ya macho. Hata mimi macho yangu saa hii naona inawashawasha. Nimeanza kuwa na dalili ya hiyo kasumba ya macho. Naona kwamba watu naona ni wagonjwa wa macho. Naona wengine wanaosha na maji ya bahari pale, wengine wanatumia majani, wengine wanatumia sukari, asali. Sasa na nimeonelea kwamba hii kaunti yetu pia sijaona kama inasaidia hawa watu. Ni watu wanahangaika wenyewe, wakijisaidia wenyewe. Kwa hivyo naomba pia serikali yetu ya kaunti pia iwasaidie watu kama hao, kwa sababu sasa naona tu watu wakifika feri hapa wanaosha macho na maji ya bahari. Yaani wa Kenya wamepeleka ofsao kwa maji ya baharini. Madawa ya macho iko wapi kwa hii Kenya? Serikali iko wapi? Watu wameenda baharini. Tunaumia na macho Mombasa. Serikali iko wapi? Kwa jina naitwa Eliud Nkanda. Mimi mkaaji wa Mombasa Likoni. Hii ugonjwa wa macho kusema kweli imekuja bila kutarajia, lakini sioni kama kuna mikakati imefanywa na county government. Na waomba tu wachukua hatua, maana isispread zaidi. Wakazi wa Mombasa hao daktari wakitoa tetesi zao kuhusiana na ugonjwa wa macho mekundu. Na yapi ya kusema kuhusiana na yale ambayo umeyasikia pale wakizungumza? Vile umesikia ni kweli, ni watu wengi ambao wameathirika na hii ugonjwa. Nimesikia mmoja akisema wanatumia asali na vitu vingine kutia kwa majani. Ningependa kuwatahadharisha. Kuwatahadharisha wasitumie hayo vitu, kwa sababu inaweza kuleta madhara zaidi. Afadhali hospitali, kuna nyingi hospitali ambazo zinaweza kutibiwa macho. Unaweza enda kwa general ama hizo hospitali zingine za macho, kuna lighthouse ambao wanafanya kazi. Waweza kuonekana na daktari kisha utibiwe. Lakini usitumie hizi madawa za kinyumbani. Saa zingine zinaleta mashida zaidi. Ndio. Kwa hivyo unasema vitu ambavyo si vya kawaida mbali na maji visiingizwe kwenye macho bila ushauri wa daktari. Ndio, ndio. Okay, na wale ambao wanakwenda baharini, amesema pale saizi watu wanakimbia baharini. Amesema kwamba serikali iko wapi? Na ndio maana pale nikakuuliza daktari, nyinyi kama wataalamu wa afya, ni kipi ambacho mumefanya kuwanusuru wakazi wa Mombasa kutokana na janga hili la ugonjwa wa macho mekundu? Nitarudia tena pale, pengine kuna mtu amekupatia akakwambia tunafanya hivi na hivi. Kuna chochote ambacho kinafanywa ili watu wastaabike? Kile ninajua tu ni kaunti imehamasisha watu kuelimisha kuhusu hii ugonjwa. Sina mengi kusema zaidi kuhusu hiyo, lakini hiyo tu ndio najua wamefanya, na kujaribu kuwaeleza nini inaendelea. Vile tumesema ni virusi, na pia serikali kuu imeweza kutoa tarehe 25 Januari wametoa hiyo bahari barua kusema ni virusi. Na wametoa vile unaweza kujikinga nayo. Hii ugonjwa kusema kweli yapo na tu yenyewe. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi sana. Nasema hivyo. Sawa sawa, turejelee hili tatizo la matatizo ya konea. Manake inaonekana hili ndio zito zaidi. Lile linapita japokuwa liko, litashughulikiwa na watu wachukue tahadhari tu kuweza kuzuia ugonjwa huo kusambaa zaidi. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na zile hatua ambazo zinachukuliwa wakati mgonjwa amekuja hospitali, ukamwangalia daktari, ukaona kwamba huyu matibabu yake ni kwamba hii konea itolewe kwa sababu imeharibika, aweze kupandikizwa nyingine. Kuna umri ambao mtu akifika amekaa na konea mpaka ikaharibika. David yeye ametuambia alikuja akagundua zaidi ya miaka 20 lakini akafanyiwa. Kuna umri ambao ukipita mtu hawezi kubadilishwa konea, ama wakati wote mtu anaweza kubadilishwa? Kwa ufupi,
kila mtu yote anaweza kubadilisha konea, lakini kuna wale ambao kidogo iko konea yao kidogo inaweza kuharibika haraka ukiweka konea nyingine, sana sana watu watoto ama watu wazima. Kwa sababu kumbuka ile konea ambayo tunapandika mtu labda ni imetoka kwa mtu labda ameishi miaka 40. Kisha unatia hiyo konea kwa mtoto ambaye amezaliwa maybe miezi 2. Sasa huo mtoto akifika miaka kama hata 20, hiyo konea yake ni miaka 60. Sasa pia viungo za mwili huwa na miaka ya zeeka. Sasa kuna tatizo kama hizo ambazo tunajaribu zinaleta challenges wakati tunafanya transplant. Lakini hiyo sio kusema kuwa huo mtoto hawezi kufanyiwa konea. Tatizo nyingine kuwa ni ile immunity ya mtoto mdogo huwa viko very strong. Sasa hiyo chances ya pia kugundua kuwa hiyo sio konea yake ni iko juu. Na pia macho ni madogo, yaweza kuleta matatizo mengine kama pressure ya macho kupanda juu. So kidogo kuna challenges kwa hizi wale watu wachanga kwa sababu ya shida kama hizo. Watu wazima kabisa wale pia wamepita miaka 70 tuseme, kidogo pia mwili yao huwa iko na challenges kidogo, immunity ndio imetulia, na pia kuna magonjwa haiwezi kujikinga. So kuna challenges pia ukiweka kwa mtu mzima, ile konia sengine inapata tatizo kwa sababu ukiweka konia kuna cells ambayo inafaa kuwa inafunika, kuna vitu ambavyo zinafanyika ambazo hazifanyiki vizuri sana kwa mtu ambayo ni mzima. Kwa hivyo ile miaka mzuri kufanya konia na kuwa na na kupata results mzuri tunaweza kusema ni kutoka miaka 17 hivi maybe mpaka tuseme miaka 60 unaweza kufanya transplant. Sasa huyu ni mtoto ambaye ameonekana akaonekana kwamba konia yake imeanza kupata matatizo na matatizo yale yanakuja kwa kasi zaidi. Mtamsaidia vipi ili kuweza kumkinga asiweze kupata matatizo makubwa ya kutoona? Na mwanzo konia inaweza kusababisha upofu? Ndio. Konia inasababisha upofu. Kwa sababu kama konia tuseme kovu imezuia konia imeupata kidonda kisha upate kovu kubwa sana ambayo inazuia mwangaza kuingia kwa macho, hiyo inamaanisha huwezi kuona kabisa. Sasa huyu mtoto mdogo ameathirika, pengine amezaliwa, maana kwa umetuambia matatizo mengine mtu anazaliwa nayo. Ndio. Hawezi kufanyiwa upasuaji wa kupandikiza konia nyingine. Huwa mnamshauri mzazi wake atumie mbinu gani ili kuweza kumlinda linda angalau miaka isongee aje afanywe upasuaji baadaye? Kusema ukweli kwa watoto huwa ni ngumu sana, kwa sababu ukiona hiyo miaka mtoto wako nayo mbele yake na usipofanya transplant atapoteza ile matumaini ya maisha, kwa sababu bado ataenda anahitaji kwenda shule, anahitaji kuona. So mara mingi huwa tunaongea na wazazi kuwaeleza kuwa hii njia ni muhimu sana baada ya transplant, tunaweza kufanya transplant, lakini na lazima pia wazazi wakuwe na ile motivation ya kuhakikisha kuwa wanaweza kuchunga huu mtoto. Sababu mtoto huwa lazima aletwe hospitali mara kwa mara, tuangalie kuhakikisha kuwa konea iliko vizuri, na visits ya mtoto mdogo wa kidogo nyingi. So wale parents ambayo wako na motivation, wamechangamuka na mtoto kuweza kufuatilia matibabu, huwa tunafanya. Na tumesaidia watoto wadogo ambayo wako na hizo tatizo, wamesaidika. Na wako sawa. Na wako sawa. Sawa sawa. David, baada ya kufanyiwa, hali ilikuwa namna gani? Ulijihisi vipi? Maisha yalibadilika vipi kutoka yale masaibu uliokuwa unapitia? Hivi sasa unaona vizuri? Kuna wakati pengine macho yanaleta matatizo, na huwa unajisaidia vipi? Baada ya kufanyiwa upasuaji, ile vision yangu ili improve kabisa, nikaweza hata kuendelea. After nimekaa nyumbani karibu wiki 3, nikarudi kazi, kaweza endelea kufanya kazi, na bado naendelea kutumia madawa juu ni process ya kuheal. Utapona tu siku moja, inachukua muda, but sasa at least nimekuwa better than vile nilikuwa before surgery. Bado naendelea kuona daktari regularly, na niendelea kunishauri. Kuna zile dawa naacha, zingine ananiambia endelea nazo, imekuwa hivyo. Na baada ya kufanyiwa upasuaji, pengine kuna masharti gani ambayo daktari alikupatia ili kuhakikisha kwamba huu upasuaji ambao umefanywa hautaathirika ama kutatizika kwa namna yoyote? Kama moja alikuwa ameniambia maji siingie kwenye ilo jicho ambalo lilikuwa limefanywa upasuaji. Kwa hivyo nilikuwa na glasses zenye nilikuwa natumia kuoga, nikilala pia nazitumia. Akaniambia pia nisiinue vitu mzito juu kuna venye nerve inaweza affect lile jicho. Nikilala pia nilikuwa navaa ile glass
ndio nisijigonge usiku kwa hilo macho. Mm-hmm. Kaniambia pia ni avoid kuenda mahali pali mtu anaweza nigonga hilo jicho. Kwa hivyo nikitembea pali kuna watu na najichunga kitu yote sinigonge. Okay, na hadi kufikia sasa unahisi kwamba umepona kabisa ama kuna wakati pengine wewe unapata maumivu na wewe unayadhibiti vipi? Kwa sasa hivi sipati maumivu yoyote. Mm-hmm. Juu venye nimeeleza bado natumia madawa. So dawa za kutia. Yeah, hizo madawa za kutia ni inaendelea tu bado. Mm. Na ulidhani pengine baada ya kufanyiwa operation miwani utaiweka kando ama ulijua bado utaendelea na miwani? Daktari alikuwa amenieleza kwamba itafanyika instantly, nafanywa upasuaji leo na kesho niko sawa. Mm-hmm. So nilikuwa nimeelezewa hiyo yote. Mm. Lakini at least sasa hata kama natumia miwani na situmii yenye iko na power mingi kama pale lensi mbeleni. Yako ilikuwa nzito sana. Lensi ilikuwa nzito sana. Mm-hmm. Na hivi sasa unaiona iko vipi? Inapungua kidogo ile uzito. Uzito, eh? Sawa sawa. Daktari, tuje kwako. Pengine tupatie takwimu za wale ambao mumewafanyia upasuaji wa kupandikiza konea kama David. Ni kama watu wangapi? Na shughuli hii mulianza wakati gani? Na hadi kufikia sasa utasema mumepiga hatua gani? Kabla niseme ni ngapi tumefanya, wacha niseme kwa Kenya nzima kuna watu karibu 75,000, 75,000 ambao wako na tatizo la konea. Mm-hmm. Kati ya hao wengine wanahitaji transplant, sio wote wanahitaji transplant. Na wale ambao wako katika waiting list, wanaongoja kufanyiwa operation katika mahospitali tofauti Kenya hii ni zaidi ya 1,000. Na kila mwaka huwa tunafanya labda mwaka 2022 tulifanya Kenya nzima transplant 400. Mwaka uliopita tulifanya 560. So hiyo hapo ndio kidogo, hiyo ndio nambari ambayo tunafanya Kenya mzima. Mm-hmm. Hospitali yetu huwa labda tunafanya kama kutoka 50 na mpaka 100 hivyo kila mwaka. Mm-hmm. Wale madaktari Kenya hii ambayo wanaweza kufanya hii operation ni wengi. Tuko kama madaktari 17 Kenya nzima ambayo wako na hii skill ya kuweza kufanya cornea transplant. Mm-hmm. Na hospitali 13 Kenya mzima ambayo wako na hiyo uwezo ya kufanya cornea transplant. Tatizo kubwa ni kukosa hizi cornea. Hizi cornea hospitali, wagonjwa wengi pia hawana hiyo pesa ya kuweza kuagiza hii cornea kutoka ngambo. Mm-hmm. So hiyo ndio safari ambayo Kenya imekuwa. Transplants Kenya imetendeka tangu miaka za zamani, 1980s, Kikuyu Hospital imekuwa kifanya tangu zamani sana. Bado naona wagonjwa walifanywa hizo miaka, huwa wanakuja tuendelee kuona. Mm-hmm. So Kenya imefanya hatua nyingi sana kuweza kufanya cornea transplants kwa kutrain madaktari ambao wanaweza kufanya hiyo. Na sasa naonelea Kenya tumefika sehemu ama wakati ambao tunafaa kuanza kufikiria sisi wenyewe. Tunaweza kufanya nini ndio tuweze kufanya kukua na konia zetu ndio tuweze kusaidia hao wa Kenya wengi ambao wanaongojea kwa hizi hospitali, kwa sababu kama huoni unapata tatizo nyingi, huwezi kuendelea na shughuli zako kama kawaida. Mm-hmm. Kwa hivyo ombi langu ni kuwa hatua ambayo inakuja kama Kenya tunaweza kuelimika, tujue kuwa hii konea tunapokufa kusema kweli inaoza. Mm-hmm. Tusikusema ukweli, najua ni kitu ambayo iko sensitive. Tuna dini zetu ambazo tunaziheshimu. Mm-hmm. Kuna cultures zetu ambazo tunaziheshimu, na kuna vile cultures zinasema ndio tufanyie mtu akifa hivi ndio tunafanya. Pia kuna mtu akifa, kuna zile hisia unasikia unalia. I mean sio jambo rahisi. Mm-hmm. Na sio watu wengi ambao unajua kuna watu wengine hata pengine mtu mwenyewe ameandika tu akasema mimi nikifa, yeah, naomba nitoe kiungo fulani cha mwili, lakini unapata jamii wanakuja, dio, wanasema hapana, hatuwezi kumfanyia. Pengine ungewashauri vipi watu sasa hivi? Maana umepata fursa ya kuzungumza nao. Wewe uko pale hospitalini, unaona watu wanavyotaabika kutafuta konea ili kuweza kupata matibabu ya macho. Ungewashauri vipi? Kusema kweli mimi ningewashauri Kenya hivi, tujaribu kusaidiana, kwa sababu sio mara moja nimepata wazazi wameleta watoto ambao wanahitaji transplant. Mm-hmm. Na mzazi mwenyewe analia sana, anataka yeye, hata yeye jicho lake anaomba liweze kupotea. Yes. Lakini mtoto aweze kupata hiyo konia. Lakini ethically siwezi kufanya kitu kama hiyo. Haiwezekani. Mimi nikiwa na hivyo niseme nataka na ni mtoto wangu na nimesign mahali, haiwezekani. Haiwezekani.
vitu kama figo labda, kwa sababu, lakini macho hapana, kwa sababu kuna njia ambayo ni rahisi, ambayo kuna mtu, ni kitu kiungo ambayo kama mtu mwingine anaweza kujitolea kifa, ambayo sasa haitaji hilo konia. Mbona tusitumie hilo badala ya mtu mwingine kusacrifice. Watu wengi sana wana hii shida ya konia, na vile nimesema, konia ya mtu yoyote inaweza kutoshea mtu yoyote. Sio kama damu. Damu pia, I think zamani tulikuwa na hii tatizo kusema, damu huwezi kupatia mtu mwingine. Na mahali tumefikia hapa Kenya, damu siku hizi hata mtu fikiri. Ama sisho nyingi zimefanya. Ndiyo, ndiyo. So imefika wakati sasa Kenya tuangalie. Hizi konea, mbona tunatatizika kutoa ngambo. Tuna madaktari, tuko na vifaa hapa Kenya. Tuko hata mpaka na iBank, ambayo iko hapa Lions First Eye Hospital, inaitwa Kanubai Babla iBank. Na hiyo hospital, hiyo iBank imekuwa hapa zaidi ya miaka 10. Lakini konia ambazo wanapata kwa mwaka ni tusema average ya 80, ambayo ni kusema ni watu 40 peke yake Kenya mzima hii. Watu 40 peke yao ndio nasema naweza kusaidia mtu mwingine. Mbona hao watu 75,000 sisi wenyewe tusisaidiane? Tuko na iBank tayari, mbona tusi? I think ni vile hatujakuja hii nafasi ya kuweza kuhamasisha Wakenya, kueleza tatizo ni nini, tunaweza kusaidiana vipi. Na hii ni fursa nzuri ya kuweza kuwa na hiyo, kuanza hiyo, hayo maneno ya kuongeza. Na kusema kweli, Bwana Hamisi, hii sio kiungo ya macho peke yake ambayo mtu unaweza kutumia mtu akifa. Kuna viungo mingi, kuna mifupa, kuna madaktari wa mifupa huwa na hii. Ndiyo. Kuna valves za moyo ambayo unaweza kutumika kwa mtu anapokufa. Hata ngozi inaweza kutumika. Na hiyo inaokoa watu sana, mtu ambaye ameungua. Kusema kweli, viungo za binadamu Mungu aliitengeneza kwa njia ambayo yashangaza sana. Sisi wenyewe kama madaktari hatujaweza kutengeneza kitu ambayo inaweza kufanya bandage ya mtu kuungua zaidi ya ngozi ya binadamu mwingine. Sasa nchi mingi zimefika, okay, maybe zile nchi ambazo za ngambo zimefika sehemu ambao wanaweza kutumia hizi viungo na watu wameelewa. Na kule Amerika, unapopata driver's license pia unasema kama wewe ukiifa ungependa kupatiana mwili yako itumike kusaidia mtu mwingine. Sasa hapo ndio kidogo tunaweza, acha tunaweza anza na sehemu kidogo, acha tuanze na konia ama tuanze na hatua pole pole. Na ngoja nikuulize daktari, unajua tunapozungumza hivi kuna mtu anaangalia. Sijui utalichukuliaje hili, lakini na hakika mtu anafikiria. Sasa mtu akitoa mwanzo kisheria, mtu anaweza kuuza kiungo chake cha mwili ama ni kupeana tu bure? Hilo swali nzuri pia, kwa sababu viungo vya mbili pia kuna vitu mingi inaitwa ethics ambazo ni muhimu sana kuzingatia. Na pia kisheria, sheria za Kenya polepole imeanza kubadilishwa ili kusaidia kutumia viungo vya watu. Na nadhani Health Act 2017 kuna kipengee moja ambayo inaongelea kuhusu kuruhusu mtu kusema mimi ningependa nikifa mwili yangu itumike. Kwa hivyo kwa kisheria hiyo hiko. Lakini ile policies ama zile sheria ndogo, zile ndogo ndogo ya kuhakikisha, you know, hizo details mingi kuhusu hiyo vile itafanyika, ndio unaweza kupledge kusema ndio nataka kupatia na jambo. Lakini hiyo inamaanisha nini? Nini inatakana ifanyike ndio iweze hiyo konia tuweze kuweka? Sasa hizo sheria ndogo ndogo ndio sasa ningesema ndio zaendelea, mazungumzo yaendelea, policies zinakuwa developed. So Kenya imechukua hatua kubwa sana kwa policies ambazo zinaendelea kuhusu hiyo. Na sio macho peke yake, kuna damu, kuna figo. Sasa kuna hizo ambazo zinaendelea. So kwa sheria ndio kuna kipengee ambayo inaturuhusu kufanya hivyo. Sasa mtu pengine ametuangalia hivi sasa, ameguswa na anaona kwamba mimi naweza kutoa konia yangu iwapo nitakuwa siko tena. Huwa mnamshauri aende wapi na taratibu zinakuwa vipi? Kwa sasa vile nimesema, iBank moja, niko moja tu kwa sasa Kenya, na hii ni ambayo yuko hapa Lions iBank hapa Kangemi. So hiyo ndio iBank ambayo inaelewa. Wako na vikaratasi ambayo unaweza enda pale ukajaza kuwa wewe unataka kuwa dona. Ningependa kusema pia serikali inafikiria kuhusu kuchukua na iBanks zingine. Hospitali ambayo nafanya kazi tumetenga sehemu na tayari tumeanza kujenga kuhakikisha kuona kama tunaweza kukua na iBank yetu.
Tatizo ni kuwa ndio tutakuwa na building mzuri, lakini hakuna watu ambao wanatupatia konia. Ndio ni muhimu tuanze hii kuongea. Sasa nyinyi mko katika harakati pia ya kuanzisha iBank. Pengine baada ya muda gani itakuwa iko tayari iBank hiyo? Manake mwingine kumwambia pengine atoke kama ni Mombasa, kama ni Kwale, kama ni Kilifi na Mombasa mahali papo. Ni kama muda gani pengine itakuwa iko tayari, na kuna pengine harakati ambazo zimewekwa kusaidia watu kufika pale kwa urahisi? Wacha niseme vile ninajua kidogo kuhusu Lions vile wanafanya. Ni kuwa wewe kama umepledge kuwa unataka kupatia na konia yako na kitu yote ifanyike, hao wenyewe watashughulika kukuja mpaka hapo. Lakini sijui kama kuna mikakati yoyote ambayo wameweka ili mtu kama anataka kupledge mwenyewe, kama kuna njia nyingine isipokuwa yeye kusafiri. Labda wanaweza kuangalia katika mitandao contacts zao na waweze kuwapigia. Nasema kuhusu nyinyi, umesema nyinyi mko nayo ambayo iko katika harakati hivi sasa. Ndio. So ni, okay, umeuliza muda gani ambayo tutaweza kukua, labda tuanza kufanya. Labda naweza kusema bibi mwaka moja, mwaka mbili hivi. Ndio. Sawa sawa. Maswali ni mengi hapa. Nijibu swali hili moja tu alafu tuende kwenye mapumziko, turudi tuendelee. Huwa nasema daktari, mtoto wangu ana tatizo, analia jicho moja. Nimepewa dawa na haponi. Unaweza kunisaidia vipi? Niko katika eneo la Ziwa la Ng'ombe. Nitakupataje? Jicho la mtoto linalia. Hiyo inaweza sababishwa na vitu mingi. Lakini kama tu ni machozi yenyewe, sangine huwa kuna ile macho, jicho huwa na sehemu ambayo inatoa machozi kama drainage, kama vile unafungua maji kwa sink, kuna sehemu ambayo inatoa maji pia. Vile vile machozi ya macho iko na sink yake. Sasa kuna watoto wanazaliwa na hiyo sinki yake iko na tatizo. Sasa sengine inahitaji kufunguliwa. Sasa hiyo inaweza kuwa iko tatizo. Sisi hospital, niko katika hospitali ya Lighthouse for Christ Eye Center. Hiyo iko katika sehemu ya Bondeni, iko karibu Coast General. Kama uko Mombasa ukiteremka barabara ya Abdel Nasser, kuna duka la Kizingo Butchery hapo, Fayaz Bakery. Hapo chini tuko na hospitali nzuri ambayo tuko na kliniki ya konia na tunatibu matatizo nyingi za macho. Tunaweza kumsaidia hapo. Sawa sawa. Tunakwenda kwenye mapumziko. Tukirudi utaendelea kunijibu. Mwingine ameuliza, daktari, ugonjwa wa diabetes na high blood pressure unaweza kusababisha mtu kuwa na upofu? Hayo utatujibu baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, na pia tutakaporudi tutajaribu kuona kama tutaweza kufungua laini za simu. Iwapo utakuwa una swali moja kwa moja unataka kumuuliza daktari, fursa utaipata. Lakini kwa sasa naomba utumie nambari zetu za arafa ambazo ni 224 22. Muda usiokuwa mrefu tutarejea na mengi zaidi. Usibanduke ulipo.